Woza woza, ushaikaliwa na teo. Mwanzo ukiangalia kila mzee hapo hivyo amekaandika tu unashindwa rada, kwani modi akifunza huko wapi? Unajaribu kumgusa mwanzo naambia, "Nioshe tu namba mbili mimi nikuachane." Afu unaguza huyo mwingine, "Mbuexe tu, mbuexe. Mimi nikuachane hadi mimi at least nisitoke zero manze." Kila mzee amekukasirikia hapo hivyo amebonda. Wewe ni nani? Sema umetoa mastingo zingine hadi za kukopia, hadi sema kuinuka style. Hadi unatoa Kio Street style. Cheki buda. Hey, kidogo akuone, "Hey, hapo hivyo umeanza kupiga hapo matizi 1-2. Buda mimi siko huko. Si umekataa kunipatia? Napiga zoezi." Ai buda, mimi sina maneno. Hapo hivyo unijaribu kuchungulia buda, hakuna kitu unaona au radi, hakuna kitu. Pepa hakuna kitu unajua. Ai unasema hapa hivi manzee, hapa mwenye kimefika manzee, kimeumana. Kila mzee adai story zako. Sema ai, kwani masomo ni kila kitu? Kararua pepa na ukatoka teo, na hivyo ndio ulisare chuo.